Asubuhi ya leo kiongozi wa Azimio pamoja pia na mlengo wake waliweza kutuma ujumbe ama major announcement kwa watu wa kule pande za Busia pamoja pia na Vihiga County. Ukitazama utaweza kuona kwamba Raila makes a major announcement to Busia Vihiga residents days after threats to resume a protest ama a demonstration. Kumbuka kwamba hii ni baada ya Rais William Ruto kukamilisha ziara yake maeneo ya Nyanza, na kabla nikujulisha zaidi, kumbuka kwamba hapa hivi nipata kujua kila siku tunakuwekea breaking news. Iwapo utaki kupitwa, unaweza ukajiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Raila's expected visit comes 2 days after Kenya Kwanza readers made rallies in part of Western region. Kwani nini hasa ambayo inafanya Raila aelekee kule na imefanya waambie watu wajitokeze kwa wingi? Azimio will be in Western to condole with the families of former Bunyala member of parliament James Osogo and former Central Organization of Trade Unions chairman Rajab Mwondi in Amisi, Vihiga, before addressing the public. Hiyo ndiyo sababu kwamba imefanya Raila Odinga mwenyewe rasmi kabisa kupitia kurasa zake mbalimbali za kijamii akaweza kuambia watu wa yale maeneo wajitokeze kwa wingi zaidi sana, kwa sababu atakuwa na ujumbe ambao atakuwa anataka kuweza kuwafahamisha, na pia akiwaelezea zaidi kuhusu maandamano, kwa sababu wengi wamekuwa wakimwambia arudishe maandamano. Tafadhali subscribe.